Ndugu zangu, kwa lile lilotokea jana, endelee kuwaasa na kuwasisitiza uongozi wa klabu ya Simba uko macho na unaliangalia hili jambo, na umeliangalia kwa macho mapana, na soon tutawapelekea barua rasmi ya club TFF juu ya lalamiko letu la vitendo vinavyoendelea kila siku katika viwanja vya michezo, hususan kwa washabiki wetu, ambao vinafanywa na baadhi ya washabiki wa klabu ya Yanga. Kabla sijaendelea, niwaambie tu tusilipe kisasi. Kisasi, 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 nimeitaja mara nne, ni jambo baya sana katika maisha yoyote yale. Kisasi si hulka ya Watanzania, si hulka ya watu wa ungwana, si hulka ya watu waliostaarabika. Vitendo hivi tunaamini serikali yetu makini ipo macho, jeshi letu imara la polisi ipo macho, kwa maana alipo macho, na shirikisho la mpira nchini naamini litachukua hatua. Nimeona barua yao inaonyesha kukemea na kuomba vyombo vya usalama vichukue hatua, lakini na wao TFF kwa mujibu wa kanuni zao wana room ya kuchukua hatua stahiki kwa waliofanya vitendo hivi, na hata kwa kuiandikia barua club ambayo washabiki wake wanafanya vitendo. Kukemeana kemeana tu bila kuchukua hatua kutaletesha baadaye shida. Jambo jema kukemea, lakini kukemea inaweza ikawa mara moja, haiwezi kukemewa mara mbili, mara tatu, na kemewa tu bila kuchukua hatua. Kusema kweli, italetesha shida. Tumeona nchi za wenzetu hususan Misri. Misri leo Nadi Al Ahli wakicheza na Zamalek, sio tena mechi, haipo, yani washabiki hawaruhusiwi. Klabu za Malek uwanja wake umefungiwa kutumika kwenye mechi zao. Hali kadhalika Ahli wanatumia uwanja wa jeshi pale wa Cairo. Imagine Simba na Yanga zizuiwe kutumiwa viwanja vyake au kiwanja chake cha taifa, au zizuiwe washabiki kutohudhuria mechi zao. Tutajisikiaje washabiki wetu? Tutajisikiaje wa Tanzania? Sasa sisi Simba katika hili ni wasihi sana, tusijaribu hata kuthubutu kufikiria tu kulipa kisasi. Sio kuthubutu kulipa kisasi, kufikiri tu kulipa kisasi kwa wana Simba iwe mwiko, tukiamini vyombo vinavyohusika vitatenda haki kwa kuchukua hatua stahiki. Simba level yake ni kubwa. Simba inatajwa Afrika. Simba katika mwezi mmoja ujao tunaanza duty ya international competitions za CAF. Maana yake nini? Maana yake washabiki wa Yanga kama ilivyo desturi yao watakuja uwanjani na jezi zao. Hawa hawapaswi kufanywa fujo. Hawa wanapaswa waangalie burudani, waangalie zile sambusa, waangalie kababu, waangalie yale makatlesi. Tusiwalipie hawa. Tukiwalipia hawa tutakuwa tunakosea zaidi kuliko hata kitendo cha kufanya wao. Kwa hiyo rai yangu ni kuwaomba kutolipa kisasi. Rai yangu ni kuwaomba kutowafanyia bughudha washabiki wa Yanga wanapokuja kwenye mechi za Simba. Tutawafanyaje bughudha wakati sisi tunagawa starehe pa? Tunagawa burudani, tunagawa upendo, tunagawa furaha. Starehe yetu sisi ni kuwaona wamekuja kwa wingi. Kwanza wanatuongezea mapato klabu yetu, lakini la pili wanaudhika. Sisi ile raha ya kuudhika ndo tunaitaka. Ndo utani wenyewe huo wakereke. Yani hiyo ndo utani wenyewe, kwamba wanapata starehe ya kutokwa Chama, kutokwa Mikisem, kutokwa Morrison. Yes, kwa tusilipe kisasi, tusiwabughudhi. Wakija uwanjani wao wakae sehemu salama, waondoke majumbani kwao wakiwa na amani kabisa, ili kesho waambiane mechi za Simba kuna starehe, waje kwa wingi. Sisi tunapotaka washabiki wajae, hatuwataki wa Simba peke yake. Ndio maana huwa nasema Watanzania karibuni. Manake tunataka wa Simba wepo, wa Yanga wepo, wa Azam wepo, wa Coast, na soko mshabiki wa timu. Ndio maana Simba, Simba haihubiri fujo. Na niwaambie ndugu zangu, nchi hii
jambo ambalo linatukurubisha na linatuunganisha Watanzania wote bila kujali vyama vyetu vya siasa, imani zetu za kidini, kama kabila yetu, rangi zetu, jinsia yetu na mahali tunapotoka. Ni football. Football inatuweka pamoja Watanzania wote bila kujali wewe unaitwa Ana wala Fatuma, bila kujali wewe unaitwa Haji wala John, bila kujali huyu Mluguru wala Mdigo, bila kujali huyu Muislamu au Mkristo, bila kujali huyu anatoka Ukerewe au anatoka Rufiji, wote tunafanana pamoja. Tunaunganishwa na itikadi zetu za Simba na Yanga, lakini tukiwa mule hatutenganishwi na jinsia wala makabila wala dini. Ndio faida ya football. Sasa baadhi ya watu wachache, wageni hawa wa mpira, waliovamia mpira, wanadhani mpira ni uadui, wanadhani mpira ni vita, wanadhani mpira ni visasi, wanadhani mpira ni uhasama. Ndio maana nilikemea sana lugha ile waliokuwa wakitumia wanahabari, hususan wa baadhi ya watangazaji, ya kuita mahasimu wa jadi. Nilikataa kwa sababu ile lugha inachochea vurugu. Mahasimu neno lilotokana na uhasama. Simba na Yanga ni watani wa jadi, sio mahasimu. Nilikataa ile neno nikiwa na maana hiyo, na sasa mnaona inatengenezwa hasama bila sababu yote, kwa sababu ya ugeni tu wa watu. Lakini la mwisho niwaambie, haya yanayoendelea yanatuongezea baraka klabuni, haya yanayoendelea yanatuongezea furaha. Msidhani hivi wanachokifanya kinawapa furaha, kinawatia mikosi, na sisi kinatupa furaha. Mungu Jalla Jalalu wa mbinguni hawezi kukubali, hawezi watu wanyanyaswe, watu wapigwe katika jambo la furaha, hawezi. Adhabu anayoitoa kwao na furaha atakayotupa sisi ni kutupa ushindi. Sisi kwa ni jambo wanajua hili halihitaji thawabu, hili sio jambo la thawabu, hili ni jambo la Mwenyezi Mungu kuamua. Hakupeni thawabu kwa Simba, kwa kushangilia Simba, lakini si ndio jambo lenu na nyinyi mnalifanya kwa amani na upendo, basi anawapa furaha. Kile mnachokitaka mnapata, na mnachokitaka nyinyi ushindi, basi ndicho atakachowapa. Hawapeni thawabu lakini atawapa furaha, na wahakikishia, na niaminini maneno yangu, hatawapa thawabu lakini atawapa furaha ya ushindi siku zote, kwa sababu si mnafanya kwa amani, mnafanya kwa upendo, hamfanyi kwa chuki, hamfanyi kwa kuhasimiana wala mwapigi wenzenu. Kwa nini Mungu asiwape? Mungu ametuahidi atatulipa hapa hapa duniani. Yako malipo ya hapa hapa duniani na yako ile akhera. Ya duniani ni kuwapa kile mnachokitaka, ndio hiki, na atakachotupa sisi ni kuburudika, ni kupata ushindi, ni kufurahi. Na wao watadhalilika kwa kufungwa na kwa kutoshinda ubingwa. Walikuwa na ubingwa miaka mitatu mfululizo. Wamesema, wametutania kila aina ya haka. Kuna wakati mpaka kiongozi mkuu wa klabu hiyo alisema nitawachukua wachezaji wa Simba na viongozi wao wafanye mazoezi pale Koko Beach, afu mimi nitawalipa mshahara na watacheza mechi. Ni haka za kila aina ya jina tuliitwa. Leo kwao imekuwa tayari ni nongo. Wengine wasema uhaji kwa sababu anatutania sana, mpaka mwingine kaandika nitamchoma kisu. Guys, Haji yupi? Wapi unapata nafasi ya kunisogelea? Haya, hicho kisu umenichoma ndio nini sasa? Ndio mwisho wa Simba kufurahi? Unadhani watashindwa kufurahi? Watahuzunika kwa msemaji wao kuuawa kwa kuchomwa kisu kwa siku tatu nne? Baadaye furaha itaendelea, na wewe hatua stahiki zitachukuliwa dhidi yako. Niwaambie wana Simba, mimi sio mwoga. Shekhe, mimi sio mwoga, mimi ni Simba. Siwezi kutishwa na nyau, mimi ni Simba. Simba aliye kamili. Tatishwa na kisu cha mitandaoni? Kisu gani anaweza kunichoma? Utanipata wapi? Kunisogelea unaanzaje? Hapa katikati tutakutana na watu wangapi wewe? Mpaka unamsogelea Haji Manara. Guys, wasiwatishe wale, na asihangaishwe na maneno ya mitandaoni. Ni maneno ya kwenye vijiwe tu, ni maneno ya kwenye kahawa tu, ambao wanasema waropokaji wengi. Tuendelee na tamaduni yetu ya kuipenda klabu yetu, ya kuendelea kuombea wachezaji wetu na viongozi wetu, na inshallah furaha itaendelea. Lakini nasisitiza neno kisasi tusilikurubishe kwa namna yoyote. Muone mchana mwema wana Simba wenzangu. Hope mtaisambaza clip kwa wana Simba wote.